ni mwongo, tena wewe ni mwongo sana. Wakati ulikuwa unasema ati mambo ya budget saa hii imeshuka. Vitu gani umeshuka? Wewe umesaenda kwa manyumba zetu? Umesaenda kako huko Nairobi ukatembea huko kwa Ronda? Ukaona kwenda kwa maduka? Ukiuliza vitu imeshuka ama vitu jasuka? Aje kucheza na watu. Waje kucheza na sisi. Nyumba gani umetaka kujenga? Unataka kujengea watu wamepata shida. Hii nyumba waje uongo. Samuel Ruto waje uongo. Tutakukuja wacha uongo na tutaongea, tuko hapa kuongea na tuko hapa kukuangalia macho. Wacha hata niweke hii leso yangu hapa chini kwanza, tuko na wewe. Samuai, wakati walikuwa unataka kuchukua kura zetu, wata kura hii kukua imepigwa. Iko watu suji walituma kutoka wapi? Kutoka suji Nairobi ama walikuwa natoka wapi? Wakati ta kura hii kupigwa, walikuwa nakuja kupima hizi macho zetu. Hata mimi lipimwa macho. Nataka kuuliza, mimi macho yangu nataka kiniuma paka leo hii. Nataka kukuuliza, hiyo viti litoka wapi ya kupima watu macho? Ati unapimwa macho na wazungu? Ati pesa itatoka kwa kaunti yetu? Wacha niulize leo. Kuuliza sio kwa ubana, kule si mjinga. Macho inaniuma, ilikuwa inafigwa huku na unaangaliwa hii macho bado paka saa hii. Hii macho yangu inaniuma. Tu mnachukua namba ya kitambulisho yetu. Kumbe ilikuwa kuiba kura. Ilikuwa kuiba kura za baba. Mimi macho yenu mnanilipa hii macho yangu. Kutoka saa hii siwezi kuona kitu kwa umbali, naona giza. Bunge oye. Bunge oye. Kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji wa Naikuru. Hapa Ronda, Shabab. Niko bunge wa Nainji. Nilikuwa nataka kuongea kwa siku ya leo. Nilikuwa hata saa hii nikiona hata mwili yangu si mzuri. Nasikia mimi hata nimegonjeka. Saa hii hata nasikia mimi ni mgonjwa. Sasa nilikuwa nasikia kama Samuel nani Ruto anasema madaktari warudi hospitali. Hata mimi saa hii sisikii mzuri na kohoa. Sasa ameshaongea na madaktari warudi ama ni kuongea tu ama nafikiria tu? Amesaelewana na madaktari ama nafikiria aje? Ndizisikia kama Samuel Ruto naongea. Jana nisikia kwa redio usiku. Ati madaktari warudi. Walisaelewana na madaktari ama ni kuongea tu? Juu jana tena nisikia ukisema bati yao ati unataka kujenga manyumba. Siji ati manyumba ngapi? Ati unataka kujenga ama mwenye wamepata shida. Madaktari umeongea nao ama ni nini? Umesaelewana na madaktari? Juu saa hii mimi ni mgonjwa, sijui nataka na sitanunua dawa. Sina pesa ya kununua dawa. Sitanunua dawa. Nataka ni ufungue ongee na madaktari niende osi. Tena leo juu mimi nakohoa ni mimi sisikii poa. Naongea. Hizi manyumba unasema unataka kujenga. Hizi manyumba utatoa watu wanabiwari watatoa ushuru. Ukisajenga hizi manyumba ama unajengea tu wanaenda kuishi ama tena utatoa tena ushuru kwa hizi manyumba? Ndio nauliza. Samuel Ruto, tena nasikia ukiongea, tena unaongea sana. Ulikuwa unaongea jana, nilikuwa nasikia ukiongea ati mambo ya hizi manyumba. Hizi nyumba ikijengewa inatoa ushuru ama unataka namna gani? Na mimi naona unajenga utatoa ushuru. Hiyo huwezi kujengea mtu nyumba ati mtu anaenda kuishi. Hiyo Samuel Ruto wewe ni mwongo. Tena wewe ni mwongo sana. Wakati ulikuwa unasema ati mambo ya budget saa hii imeshuka. Vitu gani umeshuka? Wewe umesaenda kwa manyumba zetu? Umesaenda kako huko Nairobi ukatembea huko kwa Ronda? Ukaona kwenda kwa maduka? Ukiuliza vitu imeshuka ama vitu jasuka? Aje kucheza na watu. Waje kucheza na sisi. Wakati mimi nakumbuka wakati ya Moi alikuwa anaweka vitu bei rahisi. Na akisaweka natembea mpaka kwa nini maduka. Moi alikuwa anatuma watu kutembea kwa maduka kiuliza kama vitu imewekwa bei ya chini ama ni nini. Waje kupima sisi akili. Vitu gani umesaweka? Ushuru gani umesarudi chini? Ushuru gani imesarudi chini? Waje kucheza na sisi akili. Ushuru gani imerudisha chini unasema bati umesarudisha? Nyumba gani unataka kujenga? Unataka kujengea watu wamepata shida? Hii nyumba wacha uongo. Samuel Ruto wacha uongo.
tutakukuja, wacha uongo, na tutaongea, tukope kuongea na tukope kukuangalia macho. Usisema tunadanganya watu, sisi rayu situdanganye. Aya, napitia hapo. Wacha na niweke hii leso yangu hapa chini kwanza, tuko na wewe. Samuai, wakati walikuwa unataka kuchukua kura zetu, wata kura hiku kwa imepigwa. Iko watu suji walituma kutoka wapi? Kutoka suji Nairobi ama walikuwa natoka wapi? Wakati ta kura hiku pigwa, walikuwa nakuja kupima hizi macho zetu. Hata mimi lipimwa macho. Nataka kuuliza, mimi macho yangu nasema kiniuma paka leo hii. Nataka kukuuliza, hiyo viti ilitoka wapi ya kupima watu macho? Ati unapimwa macho na wazungu? Ati pesa itatoka kwa kaunti yetu? Wacha niulize leo. Kuuliza sio kwa ubana, kule si mjinga. Na kuuliza leo, hizi hii matokeo ilitoka, kumbe ilikuwa kulikuwa sisi makura, kulikuwa unaiba baba kura. Nauliza, pesa ilikuwa inasema wakati walikuwa nachukua hii macho zetu? Tunisema pesa itatoka kwa kaunti yetu, pesa imetoka wapi? Kwa hii macho iko vile mlikuwa mnaenda kufanya hizi macho zetu. Hii paka saa hii macho inaniuma. Ilikuwa inafigwa huku na unaangaliwa, unaangaliwa hii macho unafanya. Bado paka saa hii hii macho yangu inaniuma. Sijasikia matunda, sijasikia mazuri. Mlikuwa mnachukua hii macho yetu mkisema ati pesa inatoka usije Amerika. Pesa inatoka wapi? Ati pesa itaingia kwa kaunti yetu, mnachukua namba ya kitambulisho yetu. Kumbe ilikuwa kuiba kura. Ilikuwa kuiba kura za baba. Mimi macho yenu mnanilipa hii macho yangu. Kutoka saa hii siwezi kuona kitu kwa umbali, naona giza. Hii maneno ilitoka wapi? Kumbe hii maneno wakati wako kwa napiga nini, wanapiga kura. Watu walikuwa natokea nje bati unaangaliwa macho, unapigwa picha, ati pesa inatoka kwako. Nilienda tena nilipigiwa picha, niliangaliwa hii macho, na hii kutoka saa hii hii macho inaniuma. Sina amani kwa hii macho yetu. Ilikuwa masoni kuu ama ilikuwa nini? Ninanipiga kwa macho. Ilikuwa nini hiyo mkunipima macho? Ilikuwa kuiba kura zetu. Na wakati hiyo mnatudanganya ati pesa itatoka kwa kaunti yetu kikujia sisi. Sijaona. Sijaona. Nikuona ni macho ninasikia inaniuma paka saa hii. Siwezi kaona kitu ya mbali, naonanga tu maji. Hii nataka kujua. Hii ilikuwa mlengo gani? Lengo ya kuiba kura za baba ama ilikuwa kutudanganya muibe kura zetu? Ati mnatudanganya ati pesa inakuja kwa kaunti. Pesa gani? Hii macho ilikuwa inapinia masoni kuu ndio inakula sisi macho ama ni nini? Juu mimi kutoka siku hiyo sijaona amani. Na hii pesa ilituambia ati kutoka mwezi tatu hii pesa itakuja kwa kaunti. Sijaona. Sijaona jameni. Kuona matunda nasikia macho inaniuma. Nataka kujua serikali, hiyo macho yetu ilikuwa mnakuja kupigwa sisi mapicha. Unapanua macho yako hivi. Sijaona matunda. Macho inazidi kuniuma. Tafadhali, hiyo nataka kujua penye macho yangu ilienda. Ndio nasikia uchungu paka saa hii. Hiyo nataka kujua. Na sitanyamaza, na nitaongea, na bado nitaongea. Na sitachoka. Asanteni.